Moja ya kitu kizuri ambacho hakikuwa cha furaha sana kwa wapenzi wa mpira wa miguu hususan mashabiki wa Young Africans hapo jana ni kitendo cha Faila Sufi, Faisal Salum Abdallah Fei Toto kuonyesha ishara kwa nyamazisha baada ya kufunga mkwaju wa penati ambao ilikuwa bado shughuli inaendelea na mkwaju wa penati. Baadaye kwa kuhitimisha, Young Africa wakafanikiwa kuwa machampioni wa kombe la CRDB Bank Federation Cup ama FA ya Tanzania. Kama picha ambavyo inaonekana hapo, mwamba anawanyamazisha wananchi wa uwanja wa Amani, alizungusha uwanja wote akamwambia mnyamaze. Kupitia ukurasa wa Instagram wa El Bugatti, Haji Sande Manara, msemaji aliyefungiwa ambaye nafikiri hivi karibuni anakaribia kutamatisha kifungo chake cha miaka miwili. Je, atarejea tena katika majukumu yake ama la? Ni jambo ambalo tunasubiri. Ukitazama katika picha nne ambazo ameposti, Haji Manara ameposti ya kwanza, Yanga bingwa ya msimu wa mwaka 2020-21 bila shaka ama 21-22 wa kombe kama ambavyo unaliona hivyo. Alafu picha ya pili ya kunyamazisha, picha ya tatu kushika kichwa, picha ya nne ya kombe la CRDB Bank Federation Cup, alafu mwamba kichwa chini kule, alafu akaandika kiko wapi. Makombe yalikuwa sehemu ya maisha yako, mikono yako ilishazoea kubeba mataji kama haya, ulishabeba sana hadi ukafanana nayo, ulikuwa ukitabasamu hadi tukawa tunaona meno yako yote, haya kiko wapi. Ukakubali kuingizwa chaka na wachambuzi mazuzu na wakakuaminisha utaendelea kushinda tena na tena makombe. Wakakudanganya na ukawaamini. Haya, kiko wapi? Imagine jana ulituziba hadi midomo baada ya kufunga penati yako. Ukujipa hata subira matuta yaishe. Unatuletea utoto wananchi. Ukasusa hadi kuvaa medali yako. Unasusa medali. Susa. Haya, kiko wapi? Yanga ni kubwa sana Fei. Usisubutu next time kuishangilia hadi mechi ishe. Yanga ni bondi na makombe ya nchi hii. Yanga ina bondi na makombe ya nchi hii. Imeundwa ili ishinde na kushinda na mataji zaidi. Ulivweka kidole tu kutunyamazisha, nikajua tunashinda hii mechi. Ulifanya uchuro mkubwa kwa wananchi. Pole dogo. Next time uwe na heshima na adabu kwa Da Young Africans. Haya, kiko wapi? Haji Manara anamuuliza Faila Sufi, kiko wapi? Kiko wapi ulichokuwa ukikimaanisha baada ya kufunga mkwaju wa penati? Ulishazoea makombe, makombe yalikuwa sehemu ya maisha yako. Mikono yako ilishazoea kubeba mataji kama haya. Uliyabeba sana hadi ukafanana nayo. Ulikuwa ukitabasamu hadi tukawa tunaona meno yako yote. Haya, kiko wapi? Unakubali kuingizwa mkenge na wachambuzi mazuzu na wakakuaminisha utaendelea kushinda tena na tena makombe. Wakakudanganya na ukawaamini. Haya, kiko wapi? Imagine jana ulituziba hadi mdomo baada ya kufunga penati yako. Ukujipa hata subira matuta yaishe. Unatuletea utoto wananchi. Ukasusa hadi kuvaa medali yako. Unasusa medali. Susa. Haya, kiko wapi? Yanga ni kubwa sana Fei. Usithubutu next time kushangilia hadi mechi ishe. Yanga ina bondi na makombe ya nchi hii. Imeundwa ili ishinde na kushinda na kushinda mataji. Ulivweka kidole tu kutunyamazisha, nikajua tunashinda hii mechi. Ulifanya uchuro mkubwa kwa wananchi. Pole dogo. Next time uwe na heshima na adabu kwa Da Young Africans. Haya, kiko wapi? Ndicho ambacho ameandika El Bugatti Haji Sande Manara. Nipitie comment mbili tatu, anasema wanayanga tugonge like hapa za ushindi. Anasema Yanga wanamuaza sana Fei, yani kafungwa Azam lakini anasemwa Fei utadhani kacheza peke yake. Kuna comment 24 zimemjibu huyu mwamba. Zinasemaje hizi comment 24? Wanasema we nawe, kwani alipofunga watu mdomo alikuwa ni Azam au Fei au ndio lenu moja? Kwa sababu yeye peke yake ndio alileta kamdomo, anatunyamazisha sisi, ajielewi huyo. Sasa aliyemtuma atunyamazishe nani? Sisi atumuwaze, sema ana kilanga tu. Mwingine anasema alichokifanya ndio kinachozungumzwa. Na mwingine pia angezungumzwa. Angefanya kama vile Yanga bingwa. Pole na wewe bro, ni humu tu. Kama ambavyo unashuhudia. Hii ni baada ya mechi. Unamshuhudia hivi El Bugatti akiwa nyumbani na familia yake.
Kombeleo la shangwe la familia ya El Bugatti, Haji Sande Manara akiwa nyumbani kwake anashuhudia mchezo wa CRDB Federation Cup finale. Yeye na familia yake wakafanikiwa kushangilia penati ambayo alikosa Idi Suleiman Nado, nyota wa kikosi cha Azam FC, na ndiyo iliyowapa uchampioni, mabingwa watetezi na mabingwa wapya wa ligi kuu soka Tanzania Bara, Young Africans. Akafu akaandika alhamdulillah, champions again and again and again. Acha nikalale sasa, ningekufa leo ndugu zangu au Azam wangekuwa wanacheza mechi zote hivi, wallahi tungeshika adabu. Kwangu hii ndio mechi bora kuliko zote za msimu. El Bugatti, Haji Sande Manara, pembeni yuko mzee wake hapo, mzee Sande Manara, kompyuta nyota zamani wa wananchi Yanga Afrika. Kiko wapi Faila Sufi, Faisal Salum Abdallah, Feitoto?